Asante sana wa Kenya. Mimi naitwa Nuru Okanga, nikapa na rafiki yangu Makarena, nikapa rafiki yangu Moshi, nikapa na kijana yangu ambaye alikuwa mgonjwa, nikapa na bibi yangu. Hapo tuko Kenyatta. Mimi nataka nishukuru. Nichukue hii fursa kushukuru CS Kindiki. Kwa sababu mimi nilikuwa nimefika mwisho kabisa na nilikuwa nimelemewa. Nashukuru CS Kindiki kusimama na mimi na kulipa almost 900,000 bili ya hospitali. Kwa sababu mimi nilikuwa nasema yangu, kumbe Kenyatta wako na yao. So mimi nashukuru CS Kindiki. Viongozi kama hawa ndio tunataka wapewe cheo ya juu, kwa sababu kama CS Kindiki amenifikia akanisaidia kulipa hiyo bili ambayo ilikuwa inaniangaisha usiku na mchana, na kupitia Makarena ndiye alifanya hiyo connection. Mimi nataka nishukuru Makarena kwa kufanya hiyo connection, Kindiki kusikia mambo yangu na Kindiki kusimama. Jana ndio mheshimiwa Kindiki ama CS Kindiki alipata hii habari na akapigia Makarena. Makarena akanipigia, tukawasiliana, tukapanga. Leo ni Monday. Angalia jana na leo, mtoto ametoka, tunaenda nyumbani. So mimi niko na furaha kabisa, furaha chungu mzima, kwa sababu watu walikuwa wananichekelea, lakini CS Kindiki ameniondolea aibu kabisa. Thank you very much. Sitaongea sana. Tapayo Moshi, rafiki yangu mpendwa ambaye amekuwa pia akishughulikia na huyu mtoto akiwa hapa Kenyatta, wakati nilikuwa nimeshikwa, Moshi ndiye alikuwa anaangalia mtoto. So tumeona tena nikuje na yeye, tutoe mtoto tukiwa na yeye. Asanteni sana wa Kenya. Aya, asante sana. Umosi ya kababa, one hour. O, mimi kitu ya kwanza, siku ya leo nimefurahi, na kila mtu mwenye mkono yake ilifika kwa Nuru Okanga, kitu ya kwanza tunasema asante. Kama ulitoa kitu yoyote, ukisaidia Nuru, tunasema asante. Lakini, kitu ya kwanza, nataka kushukuru Kindiki. Tumepiga masimu, tumeongea, tumesifu watu, lakini hatu kupata usaidizi. So, jana tumepiga kilipi. Hata sisi pia tukujua mtu anaweza toka leo. Tukaongea, tukaambia CS Kindiki. Tumefika kwa kona. Na tumetafuta pesa kidogo kidogo, nilikuwa natoka Nuru alikuwa analipa nayo hospitali. So Kindiki alisikia maombi yetu. Akapigia mheshimiwa Makarena, Makarena akapigia Nuru Okanga, hadi saa hii tumefika osi. Bahati mzuri pia akapiga simu tukua, akasema bili pesa ngapi, akalipa hadi akatoa extra, akalipia watu wengine pia. So tunataka watu kama hao wenye wanafanya kazi. Tulilia sana, hatukupata usaidizi. So asante sana CS Kindiki. Ingekuwa mimi ungepewa cheo, lakini sasa unajua kuna chiwe ya juu, sasa sijui atakuwa deputy. Sijui atakuwa deputy 2027. Deputy 2027 usikuwe deputy, tuko na wewe na hesabu. Kindiki, tuko na wewe na hesabu. 2032 after Ruto kumaliza zake 10. Ni wewe. Simame president 2032 na deputy yako ni Babu Owino. So tumeanza kujipanga. Sasa hii mtu asikudanganywe ende hivi na hivi na hivi. Hapana. Akae kwa hiyo kitu. Vile unafanya kazi, vile umesaidia Nuru Okanga, saidia pia watu wengine pia. Ndio hiyo kitu ionekane vizuri. So asante, asante sana. Tuko hapa sio kipindi. Hapa ni Kenyatta tu. Hii makaratasi. Hapa tuko hata utaona video kila mahali. Watu wakufanya yote ndio. Watu wengine pia wanalipiwa. Na mtamuona kwa bunge jioni. Tukuje unaona mtoto. So watu wote wenye wametusaidia, mkono yako imekutana na Nuru Okanga. Asante sana. Kama ulikuwa nayo ukatoa. Asante. Na kama ulikuwa nayo ukakataa kutoa, mahali unafanya kazi ufutwe, kiti potee, isemekane ni wewe umeiba kazi yako. Asante sana. Yangu leo ni machache, ni kushukuru na kuambia mama mtoto ndiye amefurahi. Yeye hata ana uwezo ya kuongea, lakini mimi nataka kuambia wa Kenya hivi ndio CS Kindiki aliona na akaniuliza, hao watu naona ni watu wale wako wa ODM na sisi Kenya tuko pamoja. Nikamwambia hata mimi ni mtu wako, huyo ni mtu najua, asaidie. Jana ndiye alipata hii reports na leo asubuhi amelipa over 900 kwa hiyo hospitali. Kwa hivyo tunashukuru Kindiki
na Kindiki aendelee kukaa hivyo, na Wakenya tusikilie huyu mtoto. Si huyu peke yake, ako na wengine KU. Hata hao wanajua yule anaitwa Emily. Ako na mwingine Meru. Yaani ile kazi anafanya Mungu ndiye ataongezea Kindiki. Na nataka kuambia Wakenya wote, wale walikuwa wanawekea Nuru Okanga 100,000, hata nyinyi tunawashukuru. Lakini tunaomba Wakenya leo hii, huyu mtoto wetu Kindiki, hata kama ni wa kutoka Meru, saa hii anaonyezana Nuru si Meru. Wengi wanasemanga Kindiki ni Meru nini? Huyu ni international. Na nimeshukuru Kindiki, CS wetu, Mungu akubariki. Leo hii mtoto atakula nyumbani kwa mama yake. Mama yake ameishi kukuja hapa kila siku. Na niambie wakubwa wote wa hospitali, vile mmetuharakizia release na pesa mmetulipa, tumelipa haraka. Mungu awabariki. Kwa hivyo Kenyatta iendelee vizuri hivyo hivyo, na tuendelee kusaidia watoto, na tuendelee kusaidia watu. Na niombe wale wa kuwevu kwa Kenyatta, tufuate ile process vizuri. Yule ana kabisa anasaidiwa, ama watu wanapata ujumbe kama ile Nuru amepitiza kwa CS through media, na CS akasikia. Na CS, wacha nikuambie, wacha vile baba yako alikuwa bishop, mimi nitakuwa catechist niwe na kaa nyuma yako. Catechist, catechist. Leo wa Kenya sili, niko na furaha. Siku ya kwanza nilikuja hapa nikalia juu ya huyu mtoto. Leo hii Kindiki, mimi nilikuwa ninjikune baba, na unajua ni mlemavu, lakini umezimama ukalipia rafiki yangu. Asante, Mungu akubariki. Asanteni. Na pesa ni mingi hapa, pesa ni mingi. Pesa ni mingi, si hata kwa madaktari. Na tutaendelea kuleta mtoto kliniki. 900 bwana. Madaktari wasibongo kuna pesa. Mtoto atakosa kukuja kliniki. Tutaongea na CS na mimi na yeye, mtoto tutaendelea kumleta kliniki mpaka apone. Asanteni wa Kenya, na muombea viongozi wenu. Nikisema hakuna ukabila, mkubali hakuna ukabila. Hakuna. Kupitia kwa Kindiki. Asante.